Kumekauka bwana, hakuna form, hata hakuna tuna hata client. Hey. Wakelea maji, mbona client sahi? Saidia, saidia, saidia. Mambo? Kwa zona. Hata kuna sauti smash. Asante. Bethana nikumbusha dogi yangu nilikufa. Nikuwa masiki utukaza. Yes, and pia. That's what I'm watching. But then you can't talk to Sadia. Maybe you can't talk to Kuna Pesanga. For a tau. You change it up at Kana. I go without not a Pesanga. That's it. On another watch. The way you call Lazima. I don't want to plotting up. Marento also. You can't obas and up to Barabara. I'm not going to die for some of the money. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. 4 million. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I told you. I'm going to go to the house. Money is not a problem, but this is shida. But unafanya nini kwa barabara kaa bega? Ndio kwa na hizi pesa zote mali uko nini? Lazima kwanza utafute vile una relax. Hapa niko kwa party time. Otherwise mimi ni mtu pesa. Pesa money is not a problem. Hata kutumia si shida. I like that Mr. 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 Tata. Sasa leo nataka nikunyonga nyonga nyani. Au nyonga nyana. Nyonga na nyongua. Nyonga na nyongua. Eh? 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 Doki. Ulikuwa umeweka maji. Toa tu, toa tu, toa tu. Nimepata nyama nyingine hapo but sitakulia huko. Toa tu.